بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث إلينا سيدنا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلوات ربي وسلامه عليه سرمدا على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، هو تنصم عليه من ملango wa pili waendelezo ملango wa pili لكن ndio kumalizia ملango wa pili. ملango wa pili umehusika na kuelezwa sifa za nafsi. Alipoeleza sifa za nafsi kwa upana wake, haswa akahusika na nafsu amaratu bisui, nafsu amaratu bisui, nafsi inaamrisha mabaya. Akafikia mahala akawa na wasiwasi na nafsi yake yeye. Na hii ndio kawaida, tunaambiwa kwamba kulama zada kadru ubudati lubadi zada fihim khawful ibadi, kwa hamza khawful ibadi, kile navozidi kwa wanadamu, kile navozidi kiasi cha kuabudu kwa wale wenye kuabudu vizuri, basi huzidi kwao hofu ya kuangamia. Mabwana hawa wakubwa walivyoifahamu nafsi kwa undani wake, kwamba nafsi siku zote ina ni kitu ambacho kinatalawufu elmanahi na inakuwa ni multabisu bil malahi. Nafsu ni multawifatu bil manahi, nafsi huwa ni kitu ambacho kimetapakaa uchafu wa yale makatazo. Nafsi mara nyingi ni hivyo, lakini pia nafsi inavaana na mambo ambayo ni yale ya puo. Kwa kujua hayo yote, mabwana wote wakubwa wakaitahadhari nafsi. Kwa kuitahadhari nafsi ikawa pia hawajiamini, kwa maana kile kiwango ibada, unajua kama ilmu, mtu anapoanza ibada huwa anakuwa na takabur, anakuwa na al-ujub. Kiona mtu ana ujub katika ibada, hao ni ahlul bidaya katika ibada. Anapozidi kuwa katika watu wa ibada kisawasawa, anakuwa na tawadhu'i. Anapokamilika vizuri kuwa katika marahala ya juu, basi anaona kama haabudu kabisa, si lolote si chochote, na ilmu inakuwa hivyo hivyo. Wale ahlul bidaya katika ilmu nao wanakuwa na takabur, anataka shuhura. Mtu yote ambaye ndo anaanza mambo ya kielimu sana, anataka shuhura, lazima fahamike kama anayo. Kila anapozidi anakuwa na tawadhu, akizidi zaidi mpaka anajikuta kama mimi sijui chochote, na ibada ni hivyo hivyo. Na ndio maana utakuta Mtume Muhammad mwenyewe ameomba dua ambayo si laiki kwake, akasema: Allahumma ati nafsi takwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maula. E Mwenyezi Mungu, ipe nafsi uchaji Mungu wake na utakashe, wazakiha anta khairu muzakia, itakashe ndio bora kuitakasha, wewe ndio mwenye kuitawalia na wewe ndio mwenye kunusuru hiyo nafsi. Dua hii haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji ucha Mungu wa nafsi yake na utakasifu wa nafsi yake, lakini ndio tabia za kiibada. Unapozidi kufika juu unakuwa ufanyeje? Ujiamini. Hali hii ndio iliyompata nani? Huyu
Imamu Busiri, an-Nadhim. An-Nadhim huyu al-Ashikh akasema astaghfirullaha min qawlin bila amalin. Namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kutokana na kauli yangu bila amali. Msamaha kutokana na kauli yangu, kauli tanwini ni iwadhi ya nini? Ya mudhaf ilayhi. Kwamba namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kutokana na kauli yangu bila amali. Laqad nasabtu bihi, na apa hakika nimetegemeza kwa hiyo qaulun bila amal. Sababu qaulun bila amal, hii bila amal ni sifa ya qaul, hii ni dharfu mustakir ambayo inakuwa ni sifa ya nini? Qauli. Yani qauli min qauli multabisi bitarki amali, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu kutokana na kauli yangu ambayo ina sifa hii ya kutokuwa na amali. Laqad nasabtu bihi, na apa hakika nimeegemeza kwa hilo, yani kauli bila amal, nasla lidhi hukumi, uzazi kwa mwenye nini? Kwa mwenye ugumba, mwenye utasa, ambaye hazai. Kwa nini hukumi? Hukumi pia faa kuwa ni jamu ya aqim. Kwaweza mtu anaweza katafsiri uzazi kwa wenye utasa, lakini haitofaa kwa sababu ya hiyo dhi haidhifishwi ila kwa masdar au ismu jins, na hapa ni masdar. Hiyo hukumi ni masdar. Tuache hayo kwamba astaghfirullaha, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, min qaulin bila amali, kutokana na kauli yangu bila nini? Bila amal. Na apa hakika nimenasibisha hilo, na naslan lidhi hukumi, yani anajifananisha kwamba ni kama mtu ambaye nimenasibisha kutaraji uzazi kwa mwenye ugumba, akiwa na maana kwamba kauli bila amal utaraji kwamba utapata manufaa kwa kusema tu bila kutenda, ni kama mtu ambaye anataraji kupata uzazi na wakati yeye nani? Ni mgumba. Matarajio yanakuwa ni machache, si rahisi kufanikiwa. Na istighfari maana yake ni kutaka stara, si neno ghafara, amesitiri, sio na ni ghafara, amefunika, amesitiri, na Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ni ghafar. Kwa sisi binadamu tuna afu na nini na asafu na mahi, mwanadamu anaweza akawa ni mahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam si asema li khamsatu asma, mimi nina majina mangapi? Ana Ahmadun, ana Muhammadun, ana Mahi. Yamhu Allahu bi al-kufra. Sindio mtu anasema? Mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, mimi ni mfutani. Yamhu Allahu bi al-kufra. Mwenyezi Mungu anafuta kutokana na mimi ni ukafiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafuta kutokana na madhambi, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahi, yeye ni mfutaji, lakini Mtume sio ghafiru, sio nani ghafiru. Ghafiru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo astaghfirullah, Mtume sio ghafiru dhunub, wala sio ghafiru lkufri, ameitwa ni mahi lkufri. Yamhu Allahu bi al-kufra, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo astaghfirullaha min qawli bila amali, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwamba muomba stara ya aibu, stara inayotokana madhambi yako, kutokana na kauli yangu bila amali. Kwa hii tumeona kwa nini aseme hivi huyu bwana, ni kwamba ni yale yale kwamba Allahumma ati nafsi
takwa hawazakiha anta khairu man zakaha, haina maana kwamba mtume alikuwa ni mchafu eh? Na huyu ni daraja ya watu wakubwa, kwa ni tawadhu, kwamba hajifakharishi kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi eh. Laqad nasabtu bi naslan lidhiyakum, nadhani imeleweka. Na hapa hakika nimeandasisha kwa hilo uzazi kwa mwenye nyumba. Kisha hapa tuambiwa amartuka alkhaira lakin ma'tamartu bi. Ikiwa hii ni kuna kamalu tiswali, nadhani ndio maana kukuwa na atfi hapo, kamalu tiswali. Na kamalu tiswali inafidisha nini? Bayani au badal, sio? Amartuka alkhaira, watu wa balagha eh? Amartuka alkhaira, nimekuamrisha khairi mimi eh, lakin ma'tamartu bi, lakini mimi sikuamrishika nayo. Wamastaqamtu, na wala sikuwa na istiqama, kunyooka eh? Tutafafanua yote. Fama kauli lakastaqim, basi itafaa nini kauli yangu kukuambia wewe kuwa na istiqama, kwamba wewe nyooka. Hapa utaona kuondoshwa atfi hapa, wawe atfi ndio kama hiyo, kuonyesha kwamba kuna munasaba wa kauli bila amal, na ndio hiyo hiyo kuamrisha kheri, lakini huyu mwamrishaji kheri si mwenye kufanya. Hapa twakumbushwa katika ibara hii kwamba usiwe ni mtu wa kuiamini sana nafsi yako, kwa sababu hata watu wakubwa wamefikia mahala haamini nafsi yake, akasema kwamba mimi ni mtu mkubwa, mimi ni waliullah, mimi nini. Ushahidi ni huu, astaghfirullah min qawlin bila amali, kwa sababu wala tuzaku anfusakum, ndio sunna ya Qur'ani inatuambia hivyo hmm? Mwenendo wa Qur'ani uko hivyo, wala msitakashe nafsi zenu, huwa a'lam biman ittaqa. Ndio maana ufika Mwenyezi Mtume SAW anaomba kwamba Allahumma inni a'udhu bika eh, min qalbin la yakhsha eh, na kuomba Mwenyezi Mungu niepushe na moyo ambao haunyenyekei. Inawaje kwa, inatokeaje kwa mtukufu huyo wa daraja namna hii? Wa ilmi la yanfa, na elimu ambayo hainufaishi. Duai wa duai la yusma eh, na dua ambayo haipokelewi. Lakini anaomba ni mtume, maana yake nini? Ni ile ni ile kamalu tadhallul, ni kamalu tadhallul, kwamba ile aqsa ghayati tadhallul na aqsa ghayati shukuri. Na ndio ubadi wote wako hivyo, kwa maana neno kuabudu, kuabudu maana yake ni ile aqsa ghayatu, aqsa ghayati tadhallul, ni kiwango cha mwisho cha kujidhalilisha mbele ya Mungu. Wa aqsa ghayati alkhudu'i wa khushu'i, na kiwango cha mwisho cha kufanyaje, kunyenyekea. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hivyo, na ndio kama hivi kwamba astaghfirullah min qawli bila amali, na muomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kauli bila amal eh, laqad nasabtu bihi naslan lidhiyakum. Ndio sa amartuka alkhair, hapa anaposema mastaqamtu fama qawli laka astaqim, ni kuonyesha kwamba kuamrisha kheri, lakini wewe huamrishiki na hiyo kheri, hakuna natija, hakuna thamarati. Na qawl ma'a al-amal ni ipi, na qawlu bila amali ni ipi? Qawlu bila amal, na kuna qawlu bila amal na qawlu bila amal, kauli pamoja na kutenda, vile unavyosema ndivyo unavyokuwa. Na kuna kaulu bila amal, kaulu bila amal
ndio inakufanya wewe uwe na tija, uwe na natija kwa yale unayosema na jamii itafuata, kwamba vile unavyosema Mungu akujalie kwamba nawe ndivyo unavyotenda. Na hiyo ndio inaitwa kaulu sadid. Kaulu sadid lazima iwe na matokeo kwako wewe na matokeo kwa yule unayemwambia, na ndio kaulu thabit. Kuna pamoja, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni sana Mwenyezi Mungu na mseme kaulu ambayo ni sadidi. Kaulu sadidi ni ipi? Ni ile ambayo inafuatana na amali na kutenda. Matokeo yake nini? Yuslih lakum a'malakum, Mungu atakutengenezeeni kazi zenu zote, amali zenu zote, mambo yenu yote atatengenezwa. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa na makharaja na matokeo katika mambo yake yote, alazimiane na kauli maalini maala amali, au kaulu bila amali, na ndio kaulu sadidi. Sahaba mmoja alimuonea huruma Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipochaguliwa kuwa khalifa, yule Said ibn Amir al-Jumahi alipochaguliwa kuwa khalifa, yeye akamfuata usiku wake Sayyidina Umar, akamwambia: ya Umar, ikhsha Allah fi nnasi wa la takhsha nnasa fillahi wa an la yukhalifa qawluka fi'laka fa inna khayra al-qawli ma saddaqahu al-fi'l. Ni kwamba Sayyidina Umar bin Khattab, muogope Mungu kwa vya watu, wala usiogope watu kwa vya Mungu. Ogope Mungu kwa vya watu wala usiogope watu kwa vya Mungu. Na ispishane kauli yako na maneno yako. Sasa wewe ni kiongozi, sasa bora ya kauli ni ile ambayo matendo yamesadikisha. Na ile kauli ambayo imesadikishwa na matendo ndio inakwenda mpaka inamzaa mtu anaitwa siddiq. Mtu ambaye anaitwa siddiq, na ndio siddiqina hao. Kwa hapa akasema amartuka alkhaira, nikuamrisha khairi, lakini ma amartu bi, ni kwamba wa mastaqamtu, na mimi sijanyoka, fama kauli la kastaqim. Hapa ndio jawabu kwamba ikiwa mtu hajanyoka atamwambiaje vipi mtu anyoke, na huyo mtu akanyoka? Kuonyesha moja ya athari kubwa ya dawa, beti zinatufundisha athari kubwa ya dawa, wewe hali yako ieleze zaidi kuliko maneno yako. Vile unavyoonekana kwenye jamii, iwe waonekana vizuri zaidi kuliko unavyoonekana kwenye ulimi wako. Utakuwa ni mwenye kufanya yale ambayo unayoamrishwa, unayoamrisha. Utamkuta yule mwenye kumwamrisha ni mwenye kuyafanya. Ndio hiyo wamastaqamtu, na wala mimi sina istiqama. Watu tafsiri sina istiqama ili ilete maana zaidi. Basi itafaa nini kauli yangu kuwa na istiqama? Istiqama ni nini? Istiqama wanatustafsiria kwamba ni kamalu wafa'il uhud, ule ukamilifu wa kutekeleza maagizo yale unaopata na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa kuacha. Au wakatuambia kwamba ni ilmu uliokuwa nayo itabikiane na amali, kile ulichokijua itabikiane na matendo yako. Ni istikama. Alafu idumu, kidumu ndio inaitwa istikama. Kwa istikama ni kunyooka katika kuacha na kunyooka katika kufanyaje, kutenda, ndio istikama. Na ndio kuambiwa istikama ni, watu wakatafsiri ni msimamo. Na hali hiyo ya kunyooka katika kutenda na kunyooka katika kuacha iwe ni yenye kudumu, basi wewe utakuwa ni mustaqim,
ndio hao ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Akaitafsiri huku siratal ladhina an'amta alayhim, hiyo siratal mustaqim ni njia wale ambao umewaneemesha. Ni nani hawa ambao umewaneemesha? Mayuti'i llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ahao ni manabii, ni watu wenye daraja ya siddiqin, ni watu ambao ni salihin. Hao ndio watu ambao wana istiqama. Tunaomba kwenye kila swala tufikie daraja zao. Ndio hiyo siratul mustaqim. Kwa hiyo hapa sawa, mastaqamtu wala mimi sijanyoka. Na niliona yule Jurjani anasema al-karamatul kubra ni al-istiqamatu fi khidmati al-khaliqi la fi idhhari al-khawariqi. Istiqama iliyokuwa kubwa, alhamdulillah. Maneno haya haya niliwahi kumsikia Al-Habibu Umar katika moja ya spichi zake, Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea, akisema istiqama kubwa nini, karama kubwa kuliko zote ni istiqama. Na huyo Al-Jurjani anasema al-karamatul kubra al-istiqamat, kwa maana huwa al-istiqamat fi khidmati al-khaliqi la fi idhhari al-khawariqi. Karama iliyokuwa kubwa ni msimamo. Msimamo tumeshajua, ni kule kunyooka bila kuacha katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, na si kudhihirisha mambo ambayo sio ya kawaida. Ndio akaeleza baadhi ya ulama, nadhani iko kwenye Asraru Talibin, Asraru Sharh ya Minhajul Abidin, kwamba utakapomwona mtu yuko angani amekaa, uko angani amekaa, isikusumbue, wewe angalia istiqama yake ikoje, ukamilifu wake wa kuacha ukoje, na ukamilifu wake wa kutenda ukoje. Hiyo ndio istiqama. Na wanawazuoni watuambia kwamba moja, nimesoma katika kitabu akizungumzia istiqama, ndio karama iliyokuwa kubwa. Anasema atakapomuona mtu anatembea juu ya maji, asema hili sikushangaze, kwa sababu hata chura na samaki wanatembea kwenye maji. Kimona mtu anapaa angani, sikushangaze, kwa sababu hata ndege wanafanya wanapaa angani. Jambo ambalo la kuzingatia, ukamilifu wa kuacha na ukamilifu wa kutenda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio hapa Sheikh akasema wa mastaqamtu, na mimi wala sikuwa ni mtu mwenye msimamo. Fama qawli la tastaqim, au sisi mtu mwenye ambaye limenyoka, itafaa nini kauli yako istaqim? Tusha tafsiri kwamba maana ya kauli hii ni nini kwa bwana huyu, nadhani imeeleweka. Turudia yale maneno, kullama zada qadru al-ubudati ubudati al-ubadi zada fihim khawfu al-ibadi, kile napozidi kwa hawa watu ambao ni wacha Mungu, ile kiwango cha kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi huzidi kwa hofu ya kuangamia, hajiamini tena. Ahawi mtu ambaye kwa kufanya kwake sana, kusoma sana Qur'ani, kufanyaje, basi akajiona ni mcha Mungu kuliko watu wote, akaanza kutukana watu wote. Haiwi hivyo, unafahamu kwamba ikanyoka kiasi, kila mtu akimwona akosa, anamuingiza motoni, wewe finari jahannama.
wewe laanatullahi alaika. Nakuaje? Mwenyezi Mungu atuepushe na haya, atupe tawadhu iliyokuwa kubwa. Tunamalizia hapa, wala tazawwatu qabla almauti nafilatan, wala sikuweka andao, sikuweka andao. Tazawud ni kuwa na andao. Na kwa nini aweke andao? Kwa sababu msafiri lazima awe na zadi, sio? Sisi wote ni wasafiri wa kuelekea kwenye umauti. Sasa sema wala tazawwatu, wala sijaweka andao, sijaandaa zadi ambayo ni kabla almauti, kabla ya kifo, wala sijaandaa kabla ya kifo na afilata, sikujiandaa. Kwa nini? Kwa mambo ya ziada haya kwa sunna. Nafila katika nawafili ni huko kumtaja Mungu, kumswalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufanya sunani za aina mbalimbali walam uswali siwa fardhi walam asuli, wala si swali isipokuwa faradhi na wala sifungi. Na maana hapa tunakumbushwa kwamba katika namna ambayo mtu anaweza kujiandaa vizuri na akhera, lazimiana pia na hizi nawafili. Baada ya faradhi ulazimiane na nawafili, kutaja sana Mwenyezi Mungu, ya ayuha alladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, lakini dua kila wakati, kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kusoma sana Qur'an, kumswalia sana Mtume, hizi rawatib, sunna kabla ya swala, sunna baada ya swala, zile rawatib zile na kadhalika. Almuradi kila ambacho kinachokukurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikiache, ni moja katika maandalizi makubwa yawe kuelekea akhera. Kwa utaona mlango huu wote ni mlango unaotupeleka katika takwa. Mlango wa pili ni mlango unaotufundisha namna kukabiliana na nafsi zetu, haswa hiyo nafsu amaratu bisu'i, imeelezwa sana. Nafsi inaoamrisha mabaya imeelezwa sana, sifa zake na namna ilivyo. Kwa kitabu hiki ni ulumu, ni ilmu kabisa, umefahamu? Ndio maana tunasema mara nyingi kwamba ukifuatilia kwa insaf, utakuta sehemu nyingi kuna aya, sehemu nyingi kuna hadithi. Kama hapo utakuta kwamba nini, astaghfirullah min qawli bil amal, amartuka khair, amartuka al khair lakin ma tamartu bi, hiyo si ya ayuhalladhina amanu lima takuluna ma la tafalu, mbona mwasema? Kwani mnasema ambao hamyatendi? Kabura maktana inda Allahi antakulu ma la tafalu, mezidi hasira ya Allah, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni kubwa, kusema yale ambayo kwamba imezidisha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kusema yale watu ambao hawayatendi. Kwa hiyo katika darasa leo nadhani hapa ndio tuhitimishe hapa, kwamba kwa kiasi hiki, kwa sababu ilikuwa yenye ni hitamu, mengi ni yale ambayo alishaelezwa huku nyuma. Kwa hitamu mara nyingi kama kupiga muhuri tu au kuweka saini, hayo ina maneno mengi sana. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla فَاتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.